Unajua ni maswali tu nauliza. Najua mnakata mnajifanya anga. Okay, nyinyi ni socialite lakini na crush wako ni nani? Tuanzie hapo. Kuna demu na kuna nime crush ya lakini wa maji. Anaitwa nani? Anaitwa Yara. Yara Shahidi. Yara Shahidi. Ana act grownish. Sasa ukiangalia hata probability zako na wewe kupatana. Zero ziko nil. Alafu. Nile tu tuna dream. Tuanzie Kenya. Nani celeb wako wa Kenya? Nani unasikia tu mpige miti?